jinsi ya kupata mtaji wa biashara yako. Ninapozungumza habari za mtaji, si kwa wale tu ambao wanatamani kuwa wafanya biashara, hata wale ambao wana vipaji. Ukiwa na kipaji chako au ukiwa na kazi yako au huduma yako, lazima kwa vyovyote vile uwe na mtaji. Naweza nikazungumza hapa nasema, mimi ni mchungaji, mimi kazi yangu ni kuhubiri, sihitaji kuwa na biashara. Nataka nikwambie hivi, lazima uwe na hela, na hutapata hela kwa sababu ya sadaka tu. Utapata pesa kwa sababu na wewe kuna kitu unakifanya, na si mpaka ufanye wewe. Ukiwa na hela unatuma watu, wewe unaendelea kuhubiri injili. Kwa hiyo usije ukajinaza, mimi nitaomba tu, nitatumia hata mbinu za kufunga ili angalau sijulikane. Nataka nikwambie, njaa ikiwa imekula, njaa inakuuma, hata maombi wakati mwingine hayaendi vizuri, labda ufunge kwa kuamua. Lazima ukweli ubaki pale. Swali la kwanza au kanuni ya kwanza ya kuweza kupata mtaji ni kuweka akiba. Akiba ni swala ambalo limekuwa ni gumu, lakini kama una malengo yako, una kitu ambacho unakusudia kukifanya, ni lazima kama unaona njia hii inakufaa, tumia hii njia, itakutoa. Weka akiba. Kwa mfano wewe unasoma, labda wewe uko ni mwalimu, kama unalipwa lazima uweke akiba. Unakula kidogo, zingine unaziweka kwa ajili ya lengo, maanake ule uwe ndio mtaji. Watu wengi hasa wa Tanzania na hawapendi sana kuweka akiba, na hilo ni tatizo. Weka akiba. Ukiweka akiba, unaweza ukasema, sasa mimi nitawekaje akiba na mimi sina hela? Tafuta, kwa mfano kuna benki ambazo unaweza, zile benki unafungua akaunti alafu unakuwa unapeleka pesa. Ukiweka mle zile pesa hazitolewi zile mpaka baada ya kiasi fulani. Unaenda tu unasema mimi nataka benki akaunti ya akiba, wanakupa. Kwa hiyo wewe hata ukipata 200 200, hata ukipata 10,000, kwamba sasa mimi unajiwekea malengo, nitakuwa naweka akiba ya shilingi 10,000 kwa sababu nina huduma mbele, huduma fulani, au ninapanga kufungua biashara fulani. Unaweka malengo, na malengo yale unatumia njia ya kuweka akiba. Kwa hiyo unaanza kuweka kidogo kidogo, nasema kwa mfano mimi nikilima mwaka huu, sasa kwa sababu nimelima, haya mazao nikivuna hayatatosha, hii hela haiwezi kanisaidia nikaanzisha mtaji. Kwa hiyo nitafute na kwingine niongezee, ili nikiuza nifungu nianze biashara. Inawezekana, na ukaja ukawa mtu wa tofauti, ukawa na biashara ambayo watu hawataamini kama ni wewe. Kanuni ya pili, fanya kazi za ziada. Watanzania wengi ni wavivu. Nataka kuanzia sasa wewe usiwe mvivu, uwe mchapakazi, ndio maana niko hapa. Sasa Watanzania wengi wana muda mwingi wa kupumzika, wana muda mwingi wa kutulia. Sasa kuanzia sasa lazima uamue kufanya kazi ya ziada. Umeajiriwa, kwa mfano wewe ni mwalimu, baada ya kutoka shule unafanya nini? Haina haja ya kwenda, unaenda kwenye TV unaanza kuangalia TV au kufanya vitu ambavyo wakati mwingine umetulia. Hapana, nenda moja kwa moja, tafuta kazi ya ziada. Uko hapa sasa hivi, kipindi tunachoenda, kuna kazi nyingi, kuna kuuza mahindi, kuna kufanyaje. Alafu wewe unalia sina hela, huna hela, na bado kuna nafasi, ziko nafasi kubwa, fanya kazi ya ziada uone kama upate pesa. Kwa hiyo unaitafuta tu kazi. Unaweza kusema, mimi sina kazi, kazi ndaipataje mimi? Kazi zipo, zipo kazi, lakini sipendi ukae kwenye hiyo kazi kwa miaka mingi. Fanya kazi kwa malengo, alafu ufike uwe mfanyabiashara mkubwa, uwe milionia mkubwa, uwe mtu wa tofauti. Kwamba watu wengi waliofanikiwa hata vijijini, wenye mashamba makubwa, hili wanaitumia. Inafika mahali anaamka asubuhi, anajua anaenda shamba sehemu fulani analima, lakini jioni anaenda kulima sehemu nyingine, aidha karibu na nyumba. Na haya ndio ya maisha ya mtu anayetaka kutoka.
mtu huyo anayefanya hivyo lazima atakuwa ni mtu mwingine katika kijiji. Hata wewe nataka nikwambie, kama utaamua kutafuta kazi ya ziada, najua una kazi unafanya, najua una mambo mengine unafanya, ila ukiamua kutafuta kazi ya ziada, lazima utakuwa mtu wa tofauti na watu watakushangaa. Kwa hiyo jambo lingine ambalo nimezungumza ni kudunduliza. Jitahidi kudunduliza kidogo kidogo. Unaanza jambo fulani likiwa dogo, alafu utakuwa nalo taratibu. Watu wengi wanataka waanzie tu. Yaani mtu kimwambia anza biashara sasa, anakuambia sina mtaji. Lakini hapo kumbe ana uwezo wa kuanza na kile alichonacho, akadunduliza taratibu. Taratibu hatimaye akawa tajiri. Nataka nikwambie, ukidunduliza taratibu, hatima yake utakuwa na pesa. Kwa hiyo ni lazima ujitahidi, dunduliza taratibu. Anza na kile unacho, lakini unaweka malengo. Unasema mimi naanza na hiki kidogo, nataka nifike mbali. Kwa hiyo unadunduliza taratibu. Watu wengi unapoanza watakucheka. Lazima ujue kwamba hata kama wananicheka, lazima nitafika kule nakotaka. Watu wengi unapoanza biashara wanakushangaa. Unapokuwa ukidunduliza watakushangaa. Unapoanza huduma, huduma yako ni changa, watu wanakushangaa. Sasa tusema yani huyu ameanza hivi, huyu anapoendelea kukushangaa, kumbe wewe ndio unaenda. Nikwambie anayekuona mwaka huu, ukiamua kufuata hizi kanuni, mwaka kesho watu watakusahau. Nataka nikwambie hata mzee anaweza kuwa tajiri na uzee wake. Kwa hiyo wakati mnasema vijana ndio wanatakiwa kwenda, waende tu vijana. Sisi tumeshamaliza kazi. Kazi ya wapi, huna kitu? Lazima tubadilike. Uangalie watu wa mimi sasa hivi ni mzee, sitakiwi. Vijana ndio wanataka sana. Lakini pia wako wengi nasema mimi ni binti, kabinti tu mimi. Mimi niko kwa baba na mama. Nataka nikwambie, ukienda kwenye miji mikubwa, mabinti wanaendesha magari makubwa. Wengine nasema mimi ni mama. Mimi ni mama wa ndani. Hakuna swala la mama wa ndani. Ni swala la mama mpiga kazi. Wewe ni mama, lazima umiliki hela. Kwa ninapozungumza hivi, sijatenganisha kwamba labda haya mazungumzo ni ya wachungaji, maana ndio wanataka mafanikio peke yake. Hata wewe unayataka, lazima tuone binti tajiri, binti ambaye hategemei kupata pesa kwa sababu ya kuhongwa, apate pesa kwa sababu ametafuta mwenyewe. Lakini bila hata mama, sio mtu wa kusubiri tu. Mama mimi ninasubiri, baba ameenda amezunguka tu. Sasa kuna wakati mwingine anaweza kwenda kakwama. Kwa hiyo lazima uwe na mambo ya kufanya, lazima uwe na akili, ufanye na wewe biashara zako ili kusudi ifike mahali watu waone kwamba aisee, yule mama na hela, yule mama yuko vizuri. Maana inawezekana. Lakini pia lazima uelewe kwamba haya mafanikio ninayozungumza sio ya mtu fulani, ni ya kila mtu.